Asante na karibuni kwa utabiri wa hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili. Habari za jioni, bado tuko na vipindi vya mvua kunyesha ndani ya nchi yetu, lakini tuko na vipindi vya ukame hapa na pale ndani ya nchi yetu. Tuangalie kwa sana mseta ni kwamba bado niko na singizo la chini hapa kwa Hindi kuliko kuvuta upepo pamoja na maji yanafaa kuja ndani ya nchi yetu. Lakini bado tuko na vipindi la mvua kwa waji la mkanda la mvua yuko sehemu la nchi yetu, na vipindi la nani la nchi yetu ndio vipindi vya mvua tuko kuona hapa na pale. Kesho asubuhi tajua kwa vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi mjini ya nchi yetu Kampala na kuzunguka hapa ziwa la Victoria, lakini sehemu za Nakasongola watamkanda vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za mashariki watamkanda vipindi vya mvua ya rasharasha sehemu za Tororo na Jinja, lakini sehemu za Soroti watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Sehemu za magharibi watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Kaskazini ya nchi yetu kwa muda asubuhi kesho watamka na vipindi vya mvua ya rasharasha sehemu za Karamoja kudadi Kitugumu hadi na Guru, lakini lela pamoja na sehemu za Arua na Kalibuni hapo watamka na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu. Baada ya kwa muda la siku na kwamba mambo yatabadilika sana katika la nchi yetu, watendea mbele vipindi vya mvua ya shalasha pamoja na radi hapa ndani mjini ya nchi yetu Kampala, na joto kufika kwa 26, 29 sehemu za Masaka, 30 Mubende hadi sehemu za Nakasongola. Sehemu za mashariki wataendelea mbele vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi, na joto kufika 28 sehemu za Toro kurudi sehemu za Jinja, lakini Soroti itakuwa juu kwa 30. Sehemu za magharibi kwa muda sina kwamba mambo yatabadilika, wanaenda kuwa na vipindi vya mvua kunyesha na joto kufika 31 sehemu za Kasese hadi sehemu za Masindi, 30 sehemu za Mbarara na Kalibona hapo, lakini milima ya Kawali itakuwa na 25. Kaskazini la nchi na kwamba inaenda kuendelea mbele vipindi vya mvua kunyesha pamoja na radi hadi sehemu jioni, na joto kufika 30 sehemu za Karamoja, 32 sehemu ya Chitugumu hadi sehemu za Guru Lila, 30 hadi lakini Arua itakuwa na 32. Mwenye hata kutoka ndani ya nchi yetu kutembelea miji kadhaa nione kueleza kwamba Cairo pamoja na Dubai watakuwa na vipindi vya jua kuchomoza sana, na joto kufika 41 sehemu za Cairo itakuwa moto sana. Dubai itakuwa na vipindi vya jua na joto kufika 36. Nairobi vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu, na joto kufika kwa 26. New York 23 na vipindi vya jua kuchomoza pamoja na mawingu, lakini Hong Kong itakuwa na vipindi vya mawingu na joto kufika 26. Asante sana kwa kunitazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.